But to the Chiraklan, keep doing you. Let nobody pull you down. Mm-hmm. Let nobody put you. Let nobody tell you nothing. You're the it. If you die, if I die right now. What do you want? Mtachanga, mtakuta kwa msia, mtakula mchele. Na mugitheli. Nakua mchele na githeli. And then after I'm buried, I'm done. I'm dead. Ni hivo. Case closed. Case done. Done. Dira lisema ya kwamba kikufa tu hivi. Mambo yake itaisha. Pap! Mambo yake itaisha. Na kweli mambo yake meisha. Mutu tu mwenye mebaki. Aking'ang'ana na familia Chira. Mutu tu mwenye mebaki na shosho ya Chira. Ni babati. Ni babatalisha. Na kweli Chira, kwani Chira alikuwa prophet? Chira alikuwa prophet, mimi nauliza. Juu vitu zenye Chira alikuwa anasema kiwa wai ndio vitu tunaona ikifanyika. Alisema tu vizuri. Kweli kweli hata ukiweza kurudi, uwezi kurudi reverse uone hiyo clip ya Chira. Chira alisema tu vizuri. Nikizikwa mambo yangu itaisha pap. Hakuna mtu atanikumbuka. Hakuna mtu ataniongelea. Kweli mambo ya Chira imeisha pap. Kweli mambo ya Chira imeisha pap. Hakuna hata haya. Chira alizikwa juzi tu hapa. Ni nani umeshawaiona akienda huko? Ni nani umeshawaiona kama sio babatalisha? Ni nani ushawaiona akienda huko? Wakina Nyonga 100 wanaendelea kunyonga. Wakina Tizian wanaendelea kujitizian huko. Wakina Manzi wa Mombasa wako wapi? Manzi wa Nyeri wako wapi? Sasa hii kitu ndio inakuja inatuambia ukweli. Ya kwamba true friend of Chira alikuwa babati. Babatalisha, Mungu akubariki. Bana uko na roho mzuri bana. Mungu akubariki na Mungu akuendeleze maisha mazuri. Ukue huyu jamaa kona roho. Sasa hii ndio yeye ndiye anashughulika na ule shosho. Na my young kids na wakina kazi wa Chira, wale watoto wadogo wadogo. Babati, make sure watoto wamesoma na they lack nothing. Kama wamekosa kitu kuja kwa TikTok tutakuchangia. Make sure shosho yako kwa maisha mazuri. Huyu babatalisha ndio huyu shosho. Akiwa kwa nyumba anambeba anamtoa nje na muoshesha jua, anapata vitamin D. Huyu ndio mtu mwenye ako na roho mzuri. Amejua anahakikisha promise yenye alipea Chira. Vitu yenye Chira alisema, "Mu make sure wa Kenya hata kama nitakufa, shosho yangu, familia yangu ikue kwa maisha mazuri." Dream ya Chira ndio hii sasa hii, babati ndio anawakilisha. Inamaanisha kuna humanity. Ako na roho poa. Sio wale wajinga wenye walishakula pesa ya matanga then wanaenda kunyonga nayo. Wakinatizia ni wako wapi? Wako wapi? Ndio tuza hapa ndio tunajua marafiki. Tunajua marafiki. Eh? Sai, babatalisha. Alienda waro wako huko kuconfirm na kuchukua vitu za Chira. Transparency is the better option. Babati ameenda huko. Na ameenda na huyo shosho kuonyesha shosho hizi ndio vitu za mwanao. Chukua. Wacha tuchukue tu tuzipeleke. Alienda. Anaonyesha tu watu. It means huyu jamaa sio mwenye tamaa. Sio mwenye tamaa kama wakina Tizian, kama Manzi wa Mombasa, kama Prince Mwitu, kama Peter Kioni. Hao watu ndio wana watu wa tamaa. Tamaa itawaua. Tamaa ilipasua fisi mara tatu. Tamaa. Tamaa ni mbaya. Na sahi ndio huyo. Shosho ule ni mkongo. Ule ni mtu mzee. Ule ni mtu mzee. Urafiki. Ni nini tunaitanga urafiki? Wa Kenya, ni nini tunaitanga urafiki? Urafiki ni ule urafiki. A friend in need is a friend in. Maliza. Sasa ndio maana naambia. Tafadhali. Hapo inje kama utakuwa na rafiki. Jua urafiki mwenye unakuwa nayo. Babatalisha ndio rafiki. Anasaidia hii familia. Babatalisha, sisi tunakuomba. Make sure huyu shosha mejengewa. Make sure the siblings of Chira wameenda shuleni, wamesoma, wamepata good education. Because education is the better success in life. So make sure hao watu wako kwa maisha mazuri. Na if they are going to lack anything, kuja kwa TikTok. Eka pay bill. Sisi tutakusupport. Tutasupport family. Ndio ile body rest in peace. Na ile body, mimi nasema isi rest in peace. Ikuje. Ifuatilia watu wenye walifanya dotting. Walifanya nini? Walifanya deal ya kuwa huyu kijana. Wakuje wasumbue.
Akienda kukunywa chai ya maziwa inageuka strungi. Akienda kuoga anaoga na fuel. Sasa chira sumbua watu, sumbua, sumbua. Wakina Prince Mwitu wasumbue wakue wenda wazimu. Wakina Tizia na usi marafiki wasumbue. Na utakuja kushangaa wa Kenya. Utakuja kushangaa. Hao watu wanaenda kukimbia. Uchi mchana, hao watu. Huyu jamaa aliuliwa. Hakuna accident. Hapo tusha agree. Let us agree on that. If you want to disagree with me, come and tell me. This is the reason why I'm disagreeing with you. But mimi nataka kuambia wa Kenya, agree with me. Chira atakujia watu. One by one. Watakuwa nakimbia Uchi, watakuwa nasema, oh, Chira achana na mimi. Hapo ndio mtajua kumbe Chira kukufa. Kijana aliuliwa. Sasa Baba Talisha, wewe kwa na hiyo roho, saidia shosho, anything you want, kuja kwa TikTok, tutakusanyia sisi kama wana TikTok.